Jambo guys, this is your guy Zeki. Kama kawaida ukinicheki na reflector weka ukijua naingia mtaani na prana wasaidi na uliza soul zao ni gani. So leo tuko mtaa gani? Tuko Doni. Kama unaona hapa nyuma manzi hapa ni Doni. Nataka tuingie hapa tupate na wasaidi watuambia soul zao ni gani, challenges zenye wana face and then we get to encourage wasaidi hapa mtaani. But unashangaa hizi belt ni za nini? Baada ya show tuko na kitu inaitwa towel challenge. Hii towel challenge mtu akimaliza tuseme kama ameweza kumanage hiyo challenge tunapatia so 5 cash. Wasee wa share, unajua hapo mtaani sasa kuna kazi. So lazima pia tu support wasee hapa mtaani na pia tu meet viewers hapa mtaani to interact na pia tuwa support. So guys, kuja na mimi manzee twende tupige show tupata na wasee tuone hiyo challenge ni aje guys. Cheers. Twende jo. Aaron Amisi, unapatikana wapi? Napatikana hapa Umoja. Umoja 1. So asoli yako ni gani bro? Ni pikasi ya pikipiki. So challenges gani na face kwa job yako ya pikipiki? Challenges yenye napitia. Mafuta. Nikiweka 500, natengeneza 500. So yani mafuta tu narudisha, yani pesa asoli ya siku inarudisha tu mafuta. So ni kunoma hivyo. Kabisa. So hakuna challenges za barabara hivi nini matatu? Challenges za barabara? Mimi upande wangu sioni. Uko safe? Niko sawa. Hiyo ni mzuri. So unaweza advice nini wasi wanataka kufanya kazi ya boda? Watu wanataka kufanya kazi ya boda, lazima ajipange. Ujipange, ujue hapa nje, si venye watu wanasema boda iko na pesa. Ilikuwa na pesa hapo nyuma. Juu ya mafuta. Boda ina pesa. Usipojipanga poa, unatengeneza dhao. Pikipiki inakunywa, unaenda kwa nyumba unachapwa. Noma sana. Yes. And life imekuwa hard. Mbaya. Na message ya gava, sasa hii gava sio vile imekuwa noma. Gava sasa. Leo tunaweza waambia. Power si kila kitu. Power iko na raia. Unaweza kuwa na power lakini ukosa raia. Kwa hivyo unaweza nyang'anywa power na raia. Hiyo ndio message inaweza pea gava. Wasiposikiza raia watanyang'anywa. Kabisa. Asante sana, nimeshukuru. Challenge tuko nao ni mafuta. Abiria sasa wamefinyika kimfuko. Tuko tegemewa kuje, kumbe wako down. Na sisi tunawangoja na tuko na familia. So tunakata, tunapata hard day. So kuna vile watu wanasema ngatu waboda wa ugangi. Hii story ni ukweli, imewaaffect aje? Hiyo ni uongo utupu. Tunaonga vizuri sana. So kuna wale wanasemanga at least mpige perfume. Waremu wanasema at least mpige perfume ndio mkipiga mkibeba customer at least. Hapana, hiyo inawezekani juu kuna wale perfume inawadhuru. Kuna wale wako na allergy ya perfume, kwa hivyo tunaonga na ile tunajipaka ile mafuta ya kawaida ile yenye iwezi yadhuru customer wetu. Hiyo ni sawa. Sasa naweza uliza hata jamaa swali. Sasa hivi umeona president amesema analeta electric bike. Electric za kucharge. Unaona affect aje ama itawasaidia aje kibizi? Electric haiko sawa saizi kwa ajili ya inaisha moto haraka, huwezi enda long distance. Unafika kwa njia inaisha charger na huwezi enda long distance. Sasa nakosa sawa. So unasema ni yani hata pia stima pia imeenda juu. Stima imeenda juu, maisha imeenda juu. Sasa hata ukicharge unapata hiyo charger itaisha haraka na utaenda tena ucharge nyingine. Sasa utaenda loss sana, hata utapata pesa at the end of the day. So ni message gani uko nayo kwa wasi hapa nyo wanataka kufanya kazi ya boda? Kazi ya boda sio mbaya, ndio unaweza pata 300-400 ukule kwa siku, lakini at the end of the day maisha imepanda juu sana. Kwa hivyo huwezi pata ya kulipa nyumba, huwezi nini. Sasa ni hustling tu kama kawaida, lakini saizi imeenda chini kwa ajili ya maisha, mafuta ya. Sasa mrembo. Poa sana. Unaitwa nani? Sara Ndani. So karibu kwa show yetu. Ya hustle yako ni gani? Hustle yangu ni kukata vioo. So ni challenges gani una face kwa kukata kioo? Kwa challenges na kuanga kwa mnia ina mingi. Ya kwanza kukata ni lazima. Ya pili lazima umeze measurements. Ya tatu, sasa ile umemaliza, ni furaha ninaweza pasuka dakika yoyote. Anytime. So hiyo ni kurisk. Hiyo ni kurisk. Nikifanya kazi na kioo na kuanga na risk. So hii biashara unaonaje, inalia familia ama ni ngumu? Ni ngumu sana, lakini naweza jaribu kujua. Ni kitu ya daily na ni kitu ya kubahatisha. Uwezi sema utalea ni familia. Familia ni ile kitu tunatakikana kwa familia. We are crying for only the daily bread. Daily bread. Ya kesho ni ya Mungu. So saizi hii gava ya saizi imewaffect aje nyinyi watu wa kuuza vioo? Hata watu wajengi.
wanalialia kila kitu iko juu. Sasa mtu ataenda kujenga nyumba ama ni kubai chakula atanunua. So challenges ni hizo. Saiga wapi umepandisha maisha? Umepandisha maisha, kila kitu hakuna kitu iko chini. So utambia customer yenu mko location gani ndio at least watembelee? Akuja at Donnom White House. Donnom White House. Na utarin along Outer Ring Road. Nah. So ni saa umesikia mkuje msupporta sole ya madamu hapa ya ukata vio. Mm-hmm. So guys, wapiche last message. Kwa watu wanataka kuanza business kama hii. Watu wanataka kuanza hii business was wakuje wanene niwafunze. Mm-hmm. Again wakae wakijua kuna kupata leo na kuna kukosa kesho. Mm-hmm. So biashara iko wangi at least. Mm-hmm. So nile unafanya ukiangalia what next. Sasa tumeshukuru. Karibu sana. Sasa asante, all the best. Tamta rafiki yako. Kutu bea tu wana tunataka. Patia next. Mwenye anaona. Patia next.